Eh bwana, blaza mambo. Poa vipi? Poa, najulikana kama nani? Ibra. Ibra. Chinga. Ibra. Kiswaswadu. Ah, Kiswaswadu. Eh bwana, Kiswaswadu, naomba uniambie kati ya Epo na Tufaa lipi tamu? Epo. Epo kwa hiyo lina utamu kuliko Tufaa. Eh ndio. Narudia tena, Epo lina utamu kuliko Tufaa. Eh, Epo tamu sana. Tamu sana. Narudia tena, sema Epo tamu sana. Epo tamu sana. Deki, unaujua utamu wa Epo wewe? Na naomba niambie Tufaa, Tufaa nini, tunda gani Tufaa? Sijai kulisikia hilo. Sijai kulisikia? Hata siku moja? Sijai kulisikia kabisa. Haya basi, niambie, yani ukipewa Epo na Tufaa unachagua nini? Epo. Unachagua Epo. Eh bwana, watu wanapenda Maepo. Maepo, Maepo. Hey. Haya bwana Kiswaswadu, asante. Naomba urudie tena kusema kwamba Epo ni tamu. Epo ni tamu. Epo ni tamu. Epo ni tamu. Dadeki we.